Kwa majina mimi naitwa Getahi. Mimi huwa natahira, watu mai kwa kwa tauni ya juu. Sasa juu leo kulikuwa kuna nyesha, mimi nikaigiza puta zangu, nikasema niende kwa nyumba nijihiohe, lie. Kwa kwa nyumba hivyo kukinyesha, nikasikia huko kwa neighbor msichana anapiga duu. Nikashindwa kwa ni wanaume wamekuwa na tabia mbaya aje siku hizi. Nikaenda kusaidia huko, nikaenda nikagaranga mrago, nikasema kama wewe ni mwanaume sitoke nje upigane na wanaume wenzako. Eh, bona unapigana na msichana? Kama wewe ni mwanaume sitoke nje. Eh, mrago ikafunguliwa, nikavurutwa ndani. Nikapata kumbe ni bibi na bwana walikuwa wanacheza ati hizo sijui pilo fight. Alafu huyo bwana yake alikuwa mjeshi. We, mimi wacha nikuambie kitu ime happen kwa hiyo nyumba. Mi kitu nimeona tu migumi moja ya jicho, huko kwingine mi sijaona kitu yoyote. Sasa mimi nikataka kuomba serikali iambie wananchi, in case unapigana na mtu unasema tu vizuri mimi ni mjeshi na niko kwa bibi yangu. Ni watu kama sisi itahi mtu akuwa anakaa tu kwake. Mimi nilikuwa nimeenda kusaidia, lakini sasa ngine sasa.